anajua ndoa. Nilishangaa niliambia watu si basta. Sijaitwa ndoa ni nini? Wenye wako ndani wanang'ang'ana kutoka. Wenye wako nje kama mori wanataka kuingia. Hapo unajiuliza kwani hii kitu ni nini? Mori ni uamuzi yako kutuita leo. Na kama hunge atuita atunge kucha. Sasa sababu mlipanga ikakuwa. Ingia kwa ndoa na hakuna shule mtu anapelekwa kusomea ndoa. Kila mtu kwa ndoa ni mtenda dhambi kivyake. Everyone is an expert sana. Jinsi ya kudharau bibi, hakuna mtu anafunzwa. Hakuna. Jinsi ya kuongelesha mzee, kuna mtu alifundishwa? Si wakati mliletana ulikuwa unamwambia ni wewe peke yako. Hata nikikaa hivi ni kama naweza kufa nisipokuwa. Lakini sasa ukiona unasema hii mzee hii. Unajua ni baya kuintroduce mtu na mdogo. Hii mzee hii. Morini usiwahi introduce Philip na mdogo. Na ikiwezekana msitane jina Morini na Philip. Kesho Mungu akikubariki na watoto, ita baba fulani. Na ikiwezekana saa hii, bado muweke utamu ya ndoa. Oh my God, this is Legrand. Legrand is making it happen.